Maelezo yafuatayo yataonyesha jinsi ya kutumia mtandao wa Pendwa kwenye simu zenye mfumo wa Android kama Samsung, LG, Tecno na nyinginezo. Utahitaji kutumia browser kwenye simu yako kama Samsung Internet, Google Chrome na nyinginezo. Utafungua browser yako. Kwenye sehemu ya kuingiza tovuti utaandika pale www.pendwa.app/shows. Kwenye ukurasa huu utaona kuna kitufe kimeandikwa Get Started. Utagusa kwenye kitufe hiki. Utapeleka kwenye ukurasa huu ambao ni ukurasa wa kutengeneza akaunti yako. Sasa kwa wale ambao tayari wana akaunti ya Pendwa, utaangalia kwamba hapa chini pameandikwa Sign In. Utagusa. Utapeleka kwenye page ya Sign In. Alafu kama unatengeneza akaunti yako kutumia mfumo wa Google au Apple au Facebook, unaweza kutumia mifumo hiyo kuingia kwenye akaunti yako. Kama unatengeneza akaunti yako kutumia email na password, unaweza kuongeza email yako na password yako, ukaklik sign in, ukaingia kwenye akaunti yako. Kama huna akaunti, ule ukurasa wetu wa mwanzo wa kutengeneza akaunti, napo vile vile unaweza kutumia mfumo wa Google, Apple au Facebook kutengeneza akaunti yako. Au vile vile unaweza kutumia email na password kutengeneza akaunti yako. Kwa sasa hivi nitatumia mfumo wa Google. Wataniambia niingize email yangu. Afu nitaingiza neno langu la siri. Nikishaingiza neno langu la siri, nita click next. Baada ya kutengeneza akaunti, utapelekwa kwenye ukurasa huu ambao unakuruhusu kutengeneza profile yako utakayotumia kuangalia movie. Nita click hapa chini kwenye account holder. Ukurasa huu utanisaidia kutengeneza profile yangu. Nitachagua jina. Baada ya kuweka jina, nitachagua tena picha ambayo itaambatanishwa na profile yangu. Nitachagua picha ya Tanzania. Baada ya hapo nita click save. Ukurasa huu utakusaidia kuchagua jinsi gani unataka kuangalia movie kwenye mtandao wa Pendwa. Njia ya kwanza ni kutumia Pendwa Premium ambao ni subscription ya kila mwezi. Njia ya pili ni bila Pendwa Premium ambayo inakuruhusu kununua na kuwazama movie kwa bei za chini kabisa kwenye mtandao wa Pendwa. Kwa sasa hivi nitachagua bila subscription. Baada ya hapo utapelekwa kwenye ukurasa ambao utaniambia kwamba nimemaliza kutengeneza profile yangu. Nita click finish. Nitaambiwa kwamba nimepewa credit 2. Hizi credit zitanisaidia baadaye kwenye kuanza kuangalia movie kwenye mtandao wa Pendwa. Nita click okay. Nitapeleka kwenye ukurasa huu ambao utaniambia nichague profile yangu nitakayotumia kuangalia movie. Nitachagua profile ambayo nimeitengeneza hapo mwanzo. Ukurasa huu ndio homepage ya Pendwa. Ukurasa huu unaonyesha movie na tamthilia zote ambazo ziko ndani ya mtandao wa Pendwa. Na utaona movie ya kwanza tumewekewa hapa inaitwa Shikamoo Mzee. Nikitaka kuiangalia nita click play. Hii movie ina gharama ya credit 0.99. Utaona kwamba kwa sababu nimetengeneza account yangu nimepewa credit 2 hapa juu za bure. Kwa hiyo kuanza kuangalia movie nitayazima hii movie kwa hizo credits. Nita click rent movie. Nita confirm hapa rent now. Nikisha lazima movie itaanza kucheza. Nikitaka kurudi kwenye movie yenyewe nita click back hapa juu. Na nikitaka kurudi kwenye homepage nita click Pendwa Shows. Kwenye ukurasa huu nitaona movie zote na tamthilia zote ambazo ziko ndani ya mtandao wa Pendwa.